jaza pengo. Kengele ya shule ilipolia, kiranja wa darasa ndiye alikuwa wa kwanza kutoka dash darasa letu tulipomaliza kipindi cha pili. Jibu ni katika. Ndiyo. Kielezi ni neno linalotumika kuonyesha jinsi tendo linavyofanyika. Kielezi ni neno linalotumika kuonyesha jinsi kitendo kinavyofanyika na mahali kitendo kilipofanyika. Kwa mfano, kulala njaa ikawa ni jambo la kawaida kwangu. Mwangaza ulitoweka kukawa kweusi. Mambo yalikuwa yameniendea upogo hadi sikuwa na raha. Swali lifuatalo.